Katika kijiji cha Muma, maeneo ya Etago, Mugirango Kusini, tunakutana na familia ya Christopher Kenyatta. Masaibu yao ni tele. Hii ni baada ya mkewe kukatwa miguu yote miwili baada ya kuugua saratani kwa muda mfupi. Ningesikia miguu ikiniuma. Kiendelea kuniuma saiti. Kuanzia hapo nganga kapeleka hospitali. Ugembo. Kufika Ugembo niambiwa peleku kesi level 5. Ningakaa miezi mbili, tatu, kumalisa hapo wataktari waliniambia eti miguu yako imekuwa na kansa. Kenyatta hakutarajia kwamba mwaka 2017 maisha ya familia yake yangekuja kubadilika hivi na kumwacha na majukumu chungu nzima. Kwani kwa sasa tangu mkewe Irene Kenyatta kufanyiwa upasuaji huu, kila mmoja katika familia anatazamia yeye. Sasa na ile kazi yeyote ni mimi, na zina na vazi ya kwenda hata ile kibarua nilikuwa naenda. Sasa mimi nashughulika kulinda yeye, hata mfua ikikuja akiwa iko nje, lazima ni atanyeshewa kama nisipompeleka ndani. Ugonjwa wa saratani umefanya familia kuuza kile walichonacho kuokoa maisha ya mama hapa. Kwani hata wanakoishi ni kwa majirani, hawana makazi tena. Vyakula, mboga na vitu vingine ni shida, sababu samba lote waliuza wakati alikuwa mgonjwa. Samba walikondisha, watu ndio wanakaa huko. Hana chochote. Nyumba hii inakaribiwa kukamilika kutokana na usaidizi wa wasamaria wema, angalau kuwapa matumaini tena maishani. Familia ya Kenyatta haikuwahi kutarajia kwamba ipo siku maisha yangekuja kubadilika na kuwa jinsi yalivyo. Ila kwa sasa bado wangali na matumaini kwamba ipo siku mazingira haya yatakuja kubadilika na kuwafaa hata zaidi. Crispin Otieno, runinga ya Citizen, nikiwa kijiji cha Muma, maeneo ya Etago, kaunti ya Kisii.